Wake. Guza mtoto tu. Na munu wakara rohado. Aireza kame. Iyo ni kesi kubwa sana. Hivyo ni kusema nini? Kila mmoja wetu wako na ujasiri. Lakini hatutaki kuutoa. Uko na ujasiri to protect your family. Hallelujah. Angalia vile devil ana, vile shetani anaharas maisha yako, anaharas watoto wako, anaharas. Na unajua wakati mwingine hata kama sitaki upigane na huyo bwanako, saa zingine kuumia na kuwega. Sidio? Akigoga goga, lakini usifanye hivi. Don't try this at home. Badala ya kufugua, alafu uende uketi. Saa zingine ukuwa umekasirika. Na tukumbuke, ndo hatukidhi na marakara. So ikiwa ni jioni umefanya makosa. By six, marakara mothe, by six. Liwarege vie, by six, marakara mothe, wa otige, waerere magiru usio. Saa zingine, akikoka wana umekasirika. Si unasimama tu hapo kwa murago tu. Na kwa sanuwa adhimiro uiga na murago. Simama hapo. Mulize, kwa nini? Kwa taida nyigire. Mambie, deda waba ukunugira we. Bona asifiri. Bonus, kwa sababu, tumekosa mpaka ujasiri wakuoba kwa nyumba zetu. We can't play. Bona asifiri. Tumekosa ujasiri wakuanza mambo mapya. Tumekosa ujasiri wakusimamia neno la Mungu. We need bonus. Hallelujah. Kila kitu kiko Mungu amekuahidia. Lakini now you need the bonus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa ikiwa unaogopa mambo hiyo yote na wakati utaenda kwa barabara, uende uone turera magoro 22 imekuja na imepitia saidi yako. Utasimama ufuge macho useme mmeenda biguni. You need bonus. Hata kama kako ni kadogo akisha mataa na umuonyesha nimekuja hata bibi. Watakuwa. Tumekosa kwenda mahali Mungu ametuahidi kwa sababu hatuna ujasiri. Kila kitu uko naye. Baraka umebarikiwa, milango umefunguliwa. Kana ndio ile. Lakini sasa kitu kile umekosa ni ujasiri wa kusema Mungu ameniita, ameniitia Kana, amenibarikia watoto, amebariki maisha yangu. I don't want to hear anything from the devil. Bwana asifiwe. Saa zingine ambia shetani shut up. Ndio kera kwa shetani shut up. Mungu amenisukumzia. Na ikiwa amesungumza, I don't care what is happening. God has spoken. I believe. Bwana asifiwe. Pata ujasiri wa kulea watoto katika jina la Yesu Kristo. Ujasiri wa kusimamisha nyumba katika jina la Yesu Kristo. Ujasiri wa kusimamisha kanisa la Bwana na kutoa ushuhuda. Wakati mwingine wanakuuliza gai andra kwa nile hali ai kana hoko wewe mbona ku haya ani ndra maka ukora kwa kanitheo yuna nyime motio ndra kwa kanitheo hata nitaanza ni kwa bia kwaya leo kwasa bai mwali wewe natoka kwa bia kwaya watu wengine hawajulikani si tuanze kwaya at least wakikuja hapa wakisema chakutumaini wanaonekana si la damu ya ujasiri. Tutaanza kwaya. Dio umekaa chini sana. Na mapepo mengine haitaji maombi. Inahitaji tu usimame hapa. Useme Jesus is Lord. Ikisikia umesema hapa nyumbani, hiyo jambo limeenda. Wamejua Jesus is Lord. Receive the boldness in Jesus mighty name. Hallelujah. Wacha niwaambie siri. Hata mambo ile unasikianga nikisema mengine hata mimi sija yaona, lakini ni ujasiri. Tunahama bila kitu. Tunafanya nini? Na ikifika wakati wa kuhamo ni kuhamo, na liwe liwaro, kuhama ni kuhama. Sasa mimi niko bere, si mimi nitafata madharao ile kubwa? Sasa wewe unaogopa nini? Si hata kuna mtu wa kuburemu? Si mimi niko bere? Lakini ujasiri ni kusema. Karibu akasema, ndio tunaomba nayo. Numbers 14. Watu 10 wakaleta ripoti baya. Wakasema ile inchi
iko na watu wakubwa wengine tukijiangalia tohano dahi na hiyo inchi inakula watu. Lakini Caleb akasimama akasema nyamazeni. Kama Mungu amefurahishwa nasi ni lazima atupatie hiyo inchi. So he told them, we need to arise at once and we go and possess the land. Tuamke saa hii. Hallelujah. Ushiaro Kalebu huko dhini wali tuwalea Jesu. Tuamke saa hii. Haku anataka kusikia kesho. Kalebu alisema Numbers 14 verse 8. We rise up at once. We go and possess the land. Kwa maana hao watu ni chakula chetu. Maadui zako ni chakula yako. Pokea nguvu ya kuamka katika jina la Yesu. Kalebu akasema hao watu they are our food. Ujasiri wa Kalebu. Mungu akasema hata kama wale wengine wataingia, only Caleb and Joshua wataingia. Ujasiri unafanya Mungu akubariki. Ujasiri unafanya Mungu akupitishe mahali wengine wake pita. Ujasiri unapata unafanya Mungu akuongezee siku zako. Ujasiri wa Caleb ukamfanya aongezewe muda wake. Mungu akasema wale wengine wote nitawaua. Anybody above 20 years will die. Lakini Joshua na Caleb wataenda ile inchi kwa sababu walikuwa na ujasiri. Umeahidiwa milioni yako. You need bonus in Jesus mighty name. Hotire kedo kaya heanaga getare na marimu. Kila mahali Mungu anapatiana there are giants. Hakuna inchi Mungu anapatia watu ikiwa haina kitu. There are giants there. Na hotire wero tare nyoka. So you must go through the wilderness. Upitie jagwani ukipigana nyoka, alafu ukifika Canaan, there are giants there. Lakini Mungu anatupigania. So let us be bold in Jesus mighty name. Yule ambaye alituita ako na nguvu ya kutupeleka pale. So siku ya leo nanena na mtu ambaye anahitaji ujasiri. Ameogopa sana na amesikia ameisha sana na amesikia ameshindwa sana. But this is the time to receive the bonus in the mighty name of Jesus Christ. Kwa maana katika kiti cha enzi cha Mungu kuna neema na kuna rehema. Na hiyo rehema ndio inatupatianga usaidizi ambao tunataka kila siku. Let us be bold to go before the Lord. Kwa hivyo tunahitaji ujasiri ili tuweze kuongea. Ongelesha watoto wako. Ujasiri uweze kupokea jambo mpya. Ujasiri uweze kufanya kitu mpya. Na unahitaji ujasiri uweze kutii neno la Mungu hata wakati kuna hatari. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu amefanya kila kitu kwenu, lakini ni nyinyi mmebaki kuwa na ujasiri. When you have the boldness, you can move out. Uende ufanye na upate kile ambacho Mungu amekuahidia. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo, as we pray, God will help us to have the boldness that we need in the mighty name of Jesus Christ. Tusimame ili tuombe. And God is going to bless you. Anasema akaongea na mimi hata mimi. Oh, I believed, therefore I spoke. Hallelujah. So ningetaka uwe na ujasiri wa kunena kwa maana umeamini, kwa maana hakuna Mungu kama Yesu yeye. Mwambie Bwana ni asante kwa neno la leo. Umejua kuna mambo umewekewa. Mambo ambayo yanahitaji ujasiri. Mambo ambayo yanahitaji ujasiri. Things that need boldness. Ambia Bwana unakaribia sasa. Rima mama mama maskaledea. Rima na baba baba maskaledea. Ribo lobo robo rababa. Mikaji mashinto lobora. Kantala baraba reberebe. Riko robo robo ribaba. Oh yes. Bekele berebe. Mwambie uko hapa siku ya leo. Unahitaji ujasiri. Unahitaji ujasiri. Unahitaji ujasiri. Kuna jambo mpya inatendeka. Kuna maneno mpya utaongea. Rima mama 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 mazo. Riko robo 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 la. Kanda bara mare bere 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 bere. Robo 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 la. Riko robo robo robo. Baptize us with boldness. Boldness to speak the word.
bonus to continue. Vira mama mama skila. Biko no boro boro boro. Kanda na bara bara bara. Biko no boro boro boro. Biko no boro boro boro. Rakura maskadeya. Rima mama mama skadeya. Biko no boro boro boro. Biko no boro boro boro. Kanda na bara bara bara. My father, Makaya Rima Shiribia Miandai, Mikaya Ribayandoro Bobo Shandara Mama Mayando, Makaya Dorobia Miandara Baba Bayando, Yakaya Rama Shandara Borobo, Mayandara. Good health in your life.
life. Yes, my Lord. Oh, we worship you. Yes, my Redeemer. Oh, yes, my God. Jesus. Mwaka wa 2021. Oh, yes. Tangaza wewe ni mshindi. Tangaza wewe hautakufa. Watoto wako watakufa. Tangaza kuna uhai. Kuna uhai kwa jamii yako. Uhai kwa maisha yako. Tangaza. Ni wema. Mwili wako uko sawa. Tangaza afya. Dhidi ya kansa. Tangaza afya. Dhidi ya diabetes. Declare now. Declare now. Declare good health. Declare good health. Baba tunasema ni asante jioni jema. Oh yes. Kwa maana tunahitaji ujasiri. Yes Lord. Ujasiri wa kufanya kazi yako. Oh yes. Ujasiri wa kuendelea mbele. Yes Master. Ujasiri wa kufika Kanaani. Oh yes. Hatutashindwa na dunia. Oh yes. Hatutashindwa na mapepo. Oh yes. We need the boldness my Lord. Oh yes. In the mighty name of Jesus. In Jesus. Thank you our Father and our God. Thank you. We need Lord. The grace to fight. Every battle in our lives. Oh yes. Baba tunakuomba jioni ya leo. Yes Master. Utujaze na ujasiri. Yes Lord. Fill us with boldness my Lord. Oh yes. Fill us with the boldness my God. Oh yes. We declare the book of Acts chapter 4 verse 34. Yes. Hallelujah. Amen. That they received the Holy Ghost. Oh yes. And they spoke the word with boldness. Oh yes. Wakapokea Roho Mtakatifu. Oh yes. Na ongea neno na ujasiri. Oh yes. Roho Mtakatifu akikuja. Oh yes. Ujasiri utapatikana. Oh yes. Rima shankara baraba. Yes Master. Thank you Rama Lord. Thank you we Jesus. Welcome the Holy Ghost now. We welcome you. We welcome you. The Holy Ghost now. He's the power for the boldness. It is the power of the Holy Ghost that made them to be bold. Let the power of the Holy Ghost be my portion now. So the boldness comes in when the Holy Spirit comes, when the Holy Ghost comes. It is my portion, my and I. The power of the Holy Ghost that make us to be more bold. In Jesus' mighty name. Oh, Jesus, Lord. For let me anoint thee. For us me. Let the power of the Holy Ghost. For us me. Anoint thee. For us me. Unasikia unataka ujasiri. Oh shayara mayana. Kwa maana mahali umefika. And the power. Unaona kana ndio ile. Of the Holy Ghost. Lakini Joshua akaambia unahitaji ujasiri. For today. Me. Kama unahitaji ujasiri, you need prayer. No, ndio uweze kufuka Jordan ufike Kanaani yako. For there is a boldness. Maneno yote imenenwa. Mungu amezungumza. Kama unahitaji maombi ili upate ujasiri wa kuendelea, you can count. And God will give you boldness.
And God will be fighting for you. In Jesus' mighty name. Mutukama huyo as we cross. Anointing follows me. Anointing follows me. And the power of the Holy Ghost follows me. Anointing follows me. Anointing. Oh, follows me. Anointing. Anointing follows me. And the power of the Holy Ghost follows me. Anointing follows me. Baba, tunasema ni asante. Oh yes, Jesus. Thank for your dear sisters. Anointing fall on me. May they receive the bonus that they receive. Anointing fall on me. Bila mama mama skaledes kolodoe. Fall on me, my Lord. Oh, fall on me. To fight the battle which is ahead of you. To do great things that is ahead of you. Receive the bonus now. In the name of Jesus. Receive the bonus now. We release the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Let's work now. Let the power come upon you. Let the grace come and the power of the Holy Ghost. That make changes. Shalabaya Ramayando. Create manifest. Into your life. There be a change. In the name of Jesus, let the power of the Holy Ghost manifest into your life. There be a change in the name of Jesus. The boldness now to face the enemy. In the name of Jesus, to face the world. To face the world. In the name of Jesus, Sharamando. May the power of the Holy Ghost manifest into your life. Take control. Baba tunakushukuru kwa sababu ya wapendo wao. Tunaomba Baba ukawapatie ujasiri. Oh yes Lord. Kanani yao wakafike. And the power of the Holy Ghost. Wakafanya mambo makubwa. Yes Master. Jordan haita wazuia tena. Oh yes. I declare the power to move over. Oh yes. The power to move over Jordan. Oh yes. The power to cross over. Oh yes. In the mighty name of Jesus Christ. Oh yes. Whatever was impossible. Oh yes. Let it be possible from today. Whatever could not happen in the life. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus, my I take away shame in your life. Oh, yes. I take away shame in your life. Oh, yes. I take away shame in your life. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. No more shame in your life. Oh, yes. May God do a new thing in your life. In the name of Jesus. We believe that He's able to do it. Oh, yes. Thank you, our Father, for doing for Thank them. Thank you, my Lord. In Jesus' name we pray and believe. Amen. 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 We worship you. Mwambie Bwana ni asante kwa ibada yako. We honor you, Jesus, we exalt. Amenena nasi. We honor you, bless you. Ametupatia ujasiri. No other like you, Jesus. Ra ba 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 skala de. You are exalted high. You are lifted high. You are exalted high, my Lord. You are blessed this evening. No other like you, my Father. This outer praise you. This outer worship you. Worship the Lord. This outer exalt you. Glorify Him. This evening, worship we declare and decree, not like you, my Father. It's all about you, Jesus. It's all about you, Lord. Shakantara bayando. You are people on us. You are people praise you. You are people exalt you. You are people worship you. We are here to declare there is no other like you, my Father. It's only you who ruin this praise. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Baba tunasema ni asante kwa vile umetupendea. Asante kwa jambo mpya ambao umefanya katika maisha yetu. Yes Lord. Tumepokea ujasiri wa kuvuka ngambo ile. Oh yes. Ujasiri wa kuvuka Yordani. Oh yes. Ujasiri wa kupata katika nchi ya Kanani. Oh yes. Ujasiri wa kugawa baraka zetu. Yes Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Yes Lord. Fear will not hold us anymore. Mm. Intimidation will not hold us anymore. Mm.
In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Watu hata tuacha hata tushika tena. Lakini sasa tumeachiliwa ili tukaenda katika inchi ambayo baba ametuahidi. Oh yes. Our families are changed from today. Amen. Our lives are changed from today. Amen. Thank for your word, our Father and our Thank Lord. Thank you, Lord. Nyosha mkono wako. Nambariki watu wako wakiondoka. In Jesus' mighty. They are covered by the blood of Jesus. Yes, Master. I declare that these are testimonies. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus, oh, of what God you are doing in our lives. Oh, yes. Everybody here is a testimony. Yes, oh, yes. Kila mmoja hapa ni shuhuda. Oh, yes. Wa vile Mungu unatenda. Oh, yes. Na yale mambo ambayo unafanya. Oh, yes. Katika maisha ya watu wako. Jesus. I cover them with the blood of Jesus. Amen. As they go home, they are blessed. Oh, yes. They are covered by the blood of Jesus. Oh, yes. I rebuke premature death. Oh, yes. I rebuke sudden sickness. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus, no mighty. Attacks from demons. Oh, yes. No attacks from the devils. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. In Jesus, mighty. May they experience your favor. Yes, Lord. May they experience your breakthrough. Oh, yes. May they experience your grace. Oh, yes. May they experience your mercy. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus. May they come near you. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Watu wako wamebarikiwa. Amen. Wameinuliwa baba yangu. Yes. Andamana na wao. Weka pesa kwa mfuko yao. Yes. Waandalie chakula mezani. Yes. Kwa maana wewe ni Bwana na Mungu wetu. Yes. Katika jina la Yesu tumeamini. Amen. Toa sadaka yako. Baba tunakushukuru kwa sababu ya sadaka ya siku ya leo. Yes, Lord. We are giving to connect ourselves with the word of today. Oh yes. Tunapeana ili tujiunganishe na neno la siku ya leo. Amen. Ya kuwa kuna ujasiri ambao unahitajika. Mm. Wa kukaribia Mungu mwenye rehema na neema. Yes, Lord. Tunaomba tunapounganishwa na hilo neno liwe na zifanye kazi katika maisha yetu. Yes, Lord. That word will change us. Oh yes. That word will change our lives. Amen. It will change our finances. Amen. We receive the boldness to give. Yes, Lord. We receive the boldness to tithe. Oh yes. We receive the boldness to make wealth. Yes, Lord. We receive the bonus to grow wealthy. Oh, yes. We receive the bonus to glory. In Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. We receive the bonus of abundance. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus. We declare that we are givers. Yes, Lord. We are bold givers. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus. We are not beggars. Oh, yes. We are stretchers of hands. Yes, Lord. Sisi ni watu ambao wananyosha mikono. Amen. Sisi ni watu ambao wanapatiana. Yes, Lord. Tunapokea ujasiri wa kupeana. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus, my None of us will beg or borrow. Oh yes. Hakuna mtu wetu ataomba kate wa watoto wake. Yes, Master. Bali tumebarikiwa. Katika jina la Yesu tumeamini. Amen. Surely goodness and mercy, sign and wonders and miracles shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Peace. Barikiwe. Kesho tunaomba kuanzia 11 ile ya kufunga kuanzia saa 11 mpaka saa